subscribing sana katika channel yangu mapishi kama yako. Kwanza kuona sura hii na chochote na napost video hapa YouTube kila wiki. So kwa leo tutaenda sokoni na kuangalia vitu gani tutachukua na vitu ambavyo ni muhimu na viungo vitu vya decor. So tumerudi kutoka sokoni na ndo vitu vyetu ndo kama hivi hapa. Na hivi hapa vingine sikuweza kuvionyesha kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kuvibeba. Haya ma cabbage yako matatu unapata kwa mesita. Haya ni 200, 200, moja 200 kwa namaanisha. Then kuna hoho hizi hapa. Hoho ni 4 ya 6. Alafu na bilinganya. Mafuta haya ni ya kupikia alizeti, lita moja na nusu unapata kwa 6,000. Sijui huko kwenu ulipo utakuwa unapata kwa shingapi. Please comment hapo chini mafuta unapata kwa shingapi. Na nyanya kama unavyoziona hizi hapo, nyanya. Na kuna hizi hapa ni njegere. Halafu kuna ndizi. Ndizi hii hapa na vichane viwili. Halafu tuna nyama. Hii nyama ya ng'ombe kilo moja. Halafu kwa matunda tuna mapashe haya hapa 1,000 robo. Haya hapo. Na tuna maembe haya ni 1,300. Na kitunguu saumu. Tuna ndizi hapa ni kichane nipata kwa 1,000 hapo. Na kuna tangawizi carrots ni hapo. Na kuna vitunguu hivi hapa.
So shopping yetu ndo imeishia hapo, na hii ndo vlog yetu, na tujiandae kwa recipe nyingine ambayo tutatengeneza juice ya haya matunda ambayo nimeonyeshia hapo. Please comment hapo chini ni nini ambacho kwenu ni bei rahisi kama hivi nilivyovitaja hapa, na ni follow Instagram at George Brian, Facebook at George Brian, na TikTok pia tuko kule kwa vitu vingine tofauti at George Brian, na subscribe hapo chini ili nao kwanza kupata video zangu kila nitakapokuwa na upload video zangu hapo YouTube. So